Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku kabla ya kwenda kulala. Yanayokuja kwako na mimi Pastor Miamba. Kama tunavyosoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6, ule mstari wa 10, huo unasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaona maandiko yanatudhihirishia kwamba tupo katika vita, na tunaambiwa kwamba tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo kama tuko katika vita na tunapigana na nani? Na adui ambaye ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yakiongozwa na wale wakuu wa giza. Kwa hiyo tunaenenda sasa kuomba. Tunaenda kuomba, na ukielewa ili uweze kulala hivi hivi, lazima uweze kuomba, ujue kabisa ya kwamba upo vitani wakati wote. Na ujue kwamba adui anatamani ulale hivi hivi kiasarasara usiwe na uwepo wa Bwana, ili aje kuchezee. Ndio unakuta wale ambao wanachezewa usiku, wanalishwa vyakula, wanalishwa nyama, wanaoteshwa mandoto ya ajabu ajabu na mambo mengine kadha wa kadha. Hayo yote ni kwamba katika ulimwengu wa roho vita umeshindwa kuipiga, umepata muunganiko wa uharibifu. Kwa hiyo nenda kuomba sasa, kinyume na kila miunganiko ya nguvu za giza, ile miunganiko ambayo inaweza kusimama na kuleta uharibifu ndani ya maisha yako. Na gandene ni kuombe kwa dakika moja, na neema ya Bwana itakuzukia usiku wa leo. Tukatwende tuombe sasa. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia usiku wa leo. Asante kwa ajili ya moja moja anayenisikia wakati huu. Mungu aliye hai, ninatamka muunganiko wa nguvu za koroa Bwana, kati ya neema ambayo Bwana umeiachilia usiku wa leo na huyu mtu anayenisikia, ile nguvu za koroa mtakatifu zikapata kutembea kwa ushindi usio kawaida ndani ya maisha haya. Ninabatilisha kila miunganiko ya giza katika ulimwengu wa roho, miunganiko ya kichawi katika ulimwengu wa roho, ndoto mbaya ambazo adui anazipanda katika ulimwengu wa roho kupitia majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ile miunganiko ya ndoto mbaya kwa jina la Yesu, zile ndoto za watu kula vyakula, zile ndoto mbalimbali ambazo zina miunganiko ya giza, naifunga katika jina la Yesu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninafunga ile miunganiko kwa jina la Yesu, haitapata nafasi kwa jina la Yesu. Ninafungulia nguvu za koroa Bwana, na ninaomba usiku wa leo ushindi ukawe dhahiri katika jina la Yesu. Ukamwatamie mtoto wako huyu kama kuku atamiavyo vifaranga vyake, na akapate kulala usiku mzuri, na ukawe mwema, na usiku ukawe wa furaha na amani, akalale kama mtoto mchanga. Ninaenda kinyume na nguvu zote za giza ziletazo hofu wakati wa usiku, wasiwasi na mashaka. Ninaziharibu nguvu za giza na kumweka uhuru mtoto wako leo katika jina la Yesu Kristo. Natamka uhuru wako katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu. Pokea neema ya ushindi katika jina la Yesu. Tembea kwenye neema ya ushindi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Unaweza kusiana na mimi kwa namba 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.